Hey, baby. Hey, baby. Happy girlfriend's day. Thank you for posting me on your status, by the way. You know you might shout it, right? Stop. Shh, it's Pascal. Hey, babe. Hey. Pascal, you just wake up status? Miss Yoni's status, yeah? Check, I'm in Yerka, 7:30 a.m. Babe, that's my brother, he... Wait, Otis, you can't see Pascal's status. Sioni's status, yeah? Amekuweka unajiviu solo. My brother can't see your status. Umeblock watu njunieke, sindio? Really? Yeah, really. Yani? I swear that's a genuine mistake. Unajiviu solo ni kama unajiangalia kwa kio. Kama jagwa. Hello? Babe? Don't talk to me. Unajua kwamba ni wewe tu ni naye kuenda. Mbona unaniblock? Mpenzi, sababu hizo siku kwa ninajua mimi. Ila tu ninaomba unisamehe. Ati ya kusamehe, he is the good. Oh, nina kupenda. Tuma ya pesa, staki wimbo, ushaika ni jiviu solo. Ati kwa sababu leo ni girlfriend, babe, hawa tupo na nisumbua. But I think nafikiri hizo kwamba ni hawa mimi kazi yangu ilikuwa kupiga ndo tumeongeleza watoto kila siku awasiki leo ni girlfriend day anajaribu kufanya impress. I think we should be a little more present with them, even if today is girlfriend day. You see, they are young people, they are trying to be real. Zusan, okay, we should at least create a balance between the two. Otis, he is more of very playful and very adventurous as a young man. So I think we should pay them mind. Like this, bro. I came up with this dance style and I sang to my kiddo. Jolly shit like this. That is my dance style. You already know how the outfits do. And when I dress like this, you already know what time it is, bro. Come on. Sasa mnakuja after? Yeah, Koth. Naona umepeta. Mom, dad yuko? Alienda Uganda. Kwa nini umeuliza? Nauliza tu. Kwa nini wapi results? Kwa nini what? Ululu. Tu wapi results? Si wapi results? Si ndio yuko nayo kwa hiyo page. Kwa nini what? Kwa sisi masa. Oh, here we go. English 50. Kiswahili 50. English Kiswahili unapata 50. Kwa nini ulijikopi English kwa Kiswahili? Wacha kujibisana room. 5%. Nilipeleka correction mwalimu akakata. Sasa penye ujui hesabu, mimi pia nikurudishe kwa Mungu correction. Nini? Nilikubeba 9 months kwa tumbo. Wewe maths unaniletea 5, hata haijafika 9. Mimi nilikubeba 9 months yote. Ni kama mimi ni mathematician. 20 years nikakulinda. Tena mimi ni mathematician. Wewe hakuna ile kitu unajua. Sasa moja ya ubaya ya kuzaa yawa. Otis. Yes. Sasa badala ya kukubeba 9 months na unaniletea 5% kwa hesabu. Si ningekula tu githeri ya 700. Nikae nikijua hii kitu iko kwa tumbo yangu. Sio mtu yenyewe ni githeri ya 700. Ama ile siku baba Otis aliniingiza kwa box. Ningekataa. Hata ningejua. Angekuja tu hivi. Ningenunua ile duster ya 120. Ningepika na yuki chwake mpaka ajue mimi bado ni msichana mdogo. Yaani bado mlikuwa mmesimama hapo. Tokeni hapo. Tunataka pesa ya lunch. Ndini mpenye kisumu nitamlipa akirudi. Hapatiwa mena ile imechomwa. Ikakauka kama report book ya Otis. Kili mshu ni nilijikifla kumazi. Like, you cannot speak around that nigga, because ujama atanza kukusoma, atakusoma,
Alafanzi, India, same the exact thing we're going on via social media. But sana ku imitate, man. That's why me cheki that nigga, man. I cannot speak around that nigga. Cheki. So cheki flakoskia. Otis. Yes. Ilete remote hapa nataka kuenda kuchange channel. Si remote iko karibu na TV. Na TV, haiko karibu na mimi. But, si. Nilete remote, niende ni change nayo channel kwa TV. Mami mboga imekaa. Aya yambie yamuke ukae. Yambie. Mami shwele si ni mboga ya jana. Kama ni mboga ya jana, inafanya nini leo? Mami sisi kula mboga imelala. Aya ngoja yamuke basi. Nikienda kuwatafutia si wao mnalala. Sasa mboga ikilala shida iko wapi? Thank you for watching. Thank you to everybody, first of all. Thank you to everybody, second of all. And third of all, this is a recommendation for those who'd like to be shooting videos. The best phone to use normally is an iPhone. And this is where I get all my Apple products, iPhone Street. They got me since day one, except the time when I was using an iPhone 4, but they've upgraded me ever since that time. So anytime you need any Apple products, this is where you get them from, iPhone Street Kenya. And yes.